Yes, very cool. How much is the temperature approximately? Maybe 8. Okay. Wow. That's nice. Raha. The front seat. Bima inasimamia. Unafurahia pia inbuild annual checkup kwako wewe na mke wako ama wewe na mume wako na pia hospitali ambazo ziko covered hospitali ambazo unaweza kupata huduma ukiwa na hii bima ya afya ni nyingi kote nchini Kenya na bado kama utahitaji piano na zote unazipata pia na kama unataka kuwa wakiwa watoto busy pia kuna channels za watoto kama Biani Kids na vile vile Kido Plus na Baby Fast pia mafans wa football English Premier League kila kitu nakipata pale wewe ni kudownload tu start streaming today at no cost it's free yani ni bure wewe ni mdownload tu kitu kwa WhatsApp ushay download pale kwa Play Store na unaanza moja kwa moja kufurahia haya yote kuna jamaa hapa anauliza ameniuliza ati Luchimia ni lazima usign in ile app ya Kitchen Phone ni bure Samsung Mobile yes una download una sign up lakini ni free wewe una enjoy to answer your question. Just 11 046 100. Let us play for 38,000 bob. Another chance to win big cash on the Morning Kiss. Yeah! With the Kiss FM brain game. With Showmax and KFC Bucket and Binge Meal. Bucket and Binge is KFC Showmax. Oh, yes. What would you do with 38,000 bob, bro? And who are we speaking of the 30. Mm-hmm. What would you do? What would you do with 38,000? For 38,000 bob. When I'm up, they stop running. When I'm down, they keep running. Who or what am I? An astronaut. Yes. It's not the correct answer. It's a girl. Hello. Listen, this is KFC and Showmax. Fantastic. Tell us your name and where you're